watu wenye walikuwa wameenda Dubai wamerudi. Karibini Roiro. Sasa mnakula ugali na sukuma, si ati hizo vitu mnatupostia. Mnakula makisa. Unasikia vibaya. Ndaenda tu siku moja ndawacha huku. Tena siku moja nda make YouTube yangu niwapite nipate silver button. Washinde ni buy nyumba kubwa, ni buy land 10, tena ni buy gari, tena ni buy kila kitu ya the whole world. We are sorry. Pole basi hai. Nenda. Abadia, kabla utupigie story. Niko na kitu yako hapa. Hiyo ni gift yako kutoka Cool Kids. Cool Kids? Nguo zako. Sikia tuone. Hatunasikianga? Cool Kids, tutajia madungi anga. Kali? Kali, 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 kali. Kuna ingine, kuna zingine hapo. Ati? DJ Max! DJ Max! Kepo! Kepo! Alright! PJ Max! PJ Max!